Nilikuambia nataka cheo. Nataka niwe mfalme. Nataka niwe mfalme. Sasa kama wewe mwenyewe unachelewa kutoa kafara, ndio maana niko mbioni kukamilisha hilo. Ndio maana niko mbioni kukamilisha hilo. Mimi nilikupa masharti rahisi, lakini wewe mwenyewe ukayakataa kuyafuata. Buda, niko mbioni kukamilisha hilo. Unataka cheo kikufuate nyumbani? Unataka cheo kikufuate nyumbani? Kama unavyojua, pale nyumbani nimeenda kama mgeni tu. Hakikisha unakuwa makini katika kila hatua. Ndahakikisha nimefanya kama ulivyoisema. Na lisiharibike jambo. Sawa. Unajua pale nyumbani nimeenda tu kama shemeji yake. Kwa hivyo pia nina wasiwasi tu zangu. Sawa, ondoka. Sawa. Ndahakikisha nafanya kila kitu kama ulivyoisema. Naam. Shemeji, tunaondoka. Hakikisha unaulinda mlango vizuri. Sawa shemeji. Ila halina tatizo. Kwa sababu hamna anapoenda. Nimeacha pale shilingi 50 ya maziwa. Bi Elizabeth akija utampatia. Mke wangu, tuondoke. Tunachelewa. Safari njema. Manyota. Odi, Manyota. Wewe. Uliumwa na umbwa au? Kwa nini unapenda kuzurura? Hivi wewe, umekuja mgeni tu kwa hiki kijiji. Umeshaanza kujichanganua. Aya sasa hapo umekuja. Wenyewe hawapo, wewe umekuja nini kufuatisha nini? Yaani kila siku alafu siku ile unajua uliniharibia mudi zangu tu kabisa.
Uliniharibia, yani mimi nilitaka tu pale nifanye kitu ambacho kingenikosa, lakini nikasema ngoja nitulie tu kwa sababu niko ugenini. Nataka uniambie hapo umefuata nini muda huu? Hapa hivi acha sasa nikwambie. Nimefanywa vitu ambavyo sijawahi kupenda. Na hapa hivi unitishi. Unajua kwa unaingilia kwenye kodi zangu? Na hata tena unitishi kwa lolote. Labda nikwambie jambo moja. Nimetishiwa makubwa kuzidi hii yako. Sasa basi, ukinizimia data ndakuashia wifi. Muone. Wewe unadai unanitishia. Hata sishtuki hata kidogo. Nini? Acha niende nipige chupa mbili. Nikirudi kivumbi kiteleweka mimi na wewe. Hivi unadhani unanitisha? Na wala tena usijichanganye. Kijana, naona una mdomo sana. Ila nikukumbusha jambo. Siku zote Waswahili wanasema, unajua umbea ni kazi yangu. Na hiyo ndiyo niliyoridi kutoka kwa wazazi wangu. Mchimba kisima huingia mwenyewe. Nisikilize kijana. Dawa yako ipo jikoni inachemshwa. Mke wangu. Naona imepita wiki mbili sasa. Ndugu yake alisema anakaa wiki moja. Mbona hajaondoka? Aliniambia hajatumiwa nauli bado. Ila anaweza ondoka kesho ama kesho kutu. Ni sawa. Ila asikawe hapa kwangu. Maana mimi simpendi. Sawa mume wangu. Shemeji, nimekuletea maji ya kunywa. Nini? Ina maana wamenigundua au? Ama kweli siku za mwizi ni 40. Mambo. Poa. Hivi we binti mrembo, unafanya nini maeneo haya? Uogopi kuvamiwa? Hapa niko karibu na nyumbani. Na ndio maana nimesimama hapa.
Unajua kipindi napita hapa, nimenasa sana na hisia. Naona moyo umetokea kukupenda. Nakupenda pia. Sina maana hiyo. Namaanisha nataka tuwe wapenzi. Ndiyo namaanisha nakupenda pia. Kusema kweli nashukuru sana. Na sio rahisi binti kukubalia kirahisi hicho. Sasa kwa vile tushaelewana, naona kama ungenipatia namba zako za simu ili tuongee zaidi. Mimi sina simu, ila ukija utanipata maeneo haya tu. Sawa. Mimi naenda nyumbani. Tutakutana kesho. Tutakuwa tunakutana hapa. Sawa, nakupenda. I love you too. Bro, umekuwa wapi muda wote huu? Wakati unajua huku wewe ni mgeni. Yaani bro, hata huwezi kuamini. Nimekuwa kwenye mizunguko yangu tu kidogo nikakutana na binti mmoja hivi. Na huyo mwanadada anaonekana mrembo sana. Mimi nikajaribu tu kama mwanaume kuongea naye mara moja, mbili, tatu. Akanikubalia. Sasa mimi nashangaa bana. Yaani bro, unavyoniona sasa hivi mimi nipo kwenye mahusiano. Mimi napendwa. Ila nikushauri kitu kimoja. Wasichana huku wanapenda pesa sana. Na ukiona amekubalia hivyo kirahisi, jua anataka pesa. Sawa bro. Haina tatizo. Kuwa makini sana. Nimeona hapo unapika. Nilikuwa naandaa huku ugali. Lakini sijui kama una 50 utafute dagaa. 50 ninayo. Ila ngoja kwanza niingie ndani niangalie TV. Sawa? Haina tatizo. Baadaye. Umejuaje nika hapa? Mwanzo nimekutafuta sana. Nimenazwa sana na penzi lako. Na kipindi chote nimekuwa nikikuwaza tu wewe. Leo nina habari njema. Kwa sababu leo usiku ndoto. Asante kwa kuotea. Nimeota ndoto ambayo na mimi nilikuwa kwenye hiyo ndoto. Tukifanya harusi. Okay, ni sawa. Nimeota tukiwa wote tukifanya harusi. Mimi naona hiyo ndoto ni ya kweli na ni nzuri. Twafaa kufanya harusi. Allah! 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 Ndio ni kweli. Ila unajua maneno ya ndoa ama harusi ni maneno ya kujipanga.
na ni maneno ya muda. Kama unavyojua, maneno ya ndoa ni ya kujipanga. Kwa hiyo mimi naona bado kidogo. Wewe ni kijana mcheshi sana. Umefanya nikupende zaidi. Sawa. I love you. I love you too. Usitaki kuniambia umetoka kwenye mpenzi wako? Ndiyo bro, nimetokea huko. Yaani unapoamuka wewe ni kuzunguka tu kumtafuta huyo msichana. Kwani msichana amekupa nini? Sasa unataka nifanye kazi gani wakati unajua mimi ni mgeni huko? Unanishangaza sana. Lakini Minondo, unajua mimi ni mgeni huko. Hivi labda nikuulize, kwani amekuonesha kwao au? Hajanionyesha bado, ila ameniambia tu anaitwa hivi. Kwani umenisubiria sana? Nilijua tu unakuja. Ila nikuulize jambo moja. Kwani nyumbani kwenu ni wapi? Hilo usitie shaka. Ipo siku nitakupeleka nyumbani. Alafu nikuulize jambo. Mbona wewe huwa ubadilishe nguo yako na unavaa nguo moja tu? Baby, mimi naomba tuachane na hayo. Tuzungumzie mapenzi yetu. Okay, ni sawa babe. Unajua wewe ndo mimi. Na wewe kama umesema, mbona mimi nipingane? Na nikuulize, kwani unaitwa nani? Naitwa Subeda. Jina zuri. Pia mimi naitwa Bulewa. Ama niite mzee wa bakora. Yaani mimi ndo mtetezi wa haki za wanawake. Sawa mpenzi wangu. Nitafikiria kuhusu hilo. Ni sawa. Niambie kunimisi. Nakupenda sana. Na wewe ni binti peke yake ambayo unanipa furaha katika hii dunia. Zubeda. Zubeda? Kwa nini unashangaa? Mbona Zubeda amefariki miaka 3 iliyopita? Kwani unamaanisha kwa hii dunia yote Zubeda ni mmoja tu? Labda yule ninayemzungumzia ni Zubeda mwingine, na labda wewe unayemzungumzia ni mtu tofauti. Sawa. Ila wakati mwingine ukitoka, jaribu kuniambia ndio utoke. Sawa bro. Ila ukikutana naye, jaribu upige naye picha. Maana natamani sana kumuona. Okay, ni sawa. Haina tatizo. Ndajaribu nifanye hivyo.
bahati sana. Kwa nini unasema na bahati? Unajua mapenzi ni kitu ya upuzi sana. Mhm. Na mtu akishapenda Mm. huwa anabadilika kuwa chizi. Yaani bro, ninavyokuambia, mimi naona kusema kweli nimenaswa. Nimenaswa kwa penzi. Yaani sijui Zubeda mimi amenipa nini. Yaani huyu binti nilipomuona tu mimi nimempenda kabisa. Yaani mpaka nakosa kujifikiria. Kila usiku namuota tu yeye. Acha nikwambie kitu kimoja pengine haulijui. Hawa wanawake wa huku si wanawake wazuri. Na usio tu unarupukia tu. Maana unaweza kuja kuingia kwa kitendo ambacho huwezi kuelewa. Bro. Ndio bro. Unajua wasichana wa saizi wanapenda pesa sana. Lakini mimi nikuelezea jambo. Katika mapenzi mimi naona ni kujali, kupendana, na sioni kama mapenzi ni kuhusu tu pesa. Pesa inakuja baadaye. Na mimi nikusema kweli huyo binti si hata wa pesa, yani yeye hataki pesa, yani yeye ni mapenzi tu, yeye anasema bora mimi nifike tu pale nimuone, pia anakuwa na furaha. Ati kusema kweli hataki pesa? Ndiyo. Natamani sana hata kama ningekuwa wewe. Kwani unanionea wivu? Bwana wewe una bahati sana. Ama kweli gari liking'oa nanga linageuka feri, mtu wangu. Mapenzi ni upofu. Na ukishapenda we tayari ni kipofu. Lakini si wengineo tushafeli kwenye safari ya mapenzi. Yaani gari likianza tu kung'oa nanga hivi linapata panja. Ama unanionea wivu? Sio kama nakuonea wivu. Mimi ni ndugu yako. Lazima nikutakie mema. Na ni ushauri tu nakupa. Najua hilo kakaangu. Sawa. Ngoja niingie ndani. Baadaye. Allah. Mpenzi wangu, niambie. Hivi, unajua wewe ni binti mzuri sana. Kipindi chote na kufikiria wewe tu. Nilikuwa nakuwaza sana. Wewe niaminie tu. Mimi siwezi nikakudanganya. Baby, unajua nimekumisi sana. Pia nilikuwa nimekumisi sana. Nakupenda sana Zubeda wangu. Yani mimi nashangaanga sana na wanaume wengine kukosa yani wanakosa kuwajibika sana kwa binti mrembo kama wewe. Wanafeli kabisa. Lakini kwangu kakabulewa siwezi nikafeli. Basi baby, mimi naomba picha. Hamna shida. Tunaweza piga picha. Sawa. Awe na smile basi. Hii unaionaje hii?
Hiyo naionaje hii? Iko sawa, nimeipenda. Okay, mimi naenda nyumbani. Tuonana kesho. Sawa, kwaheri. Sawa. Kaka Bleo, mbona unaonekana mnyonge kiasi hichi? Bro, kuhusu hilo jambo lako nimefaulu. Ila kipindi nakuja njiani nimevamiwa na kibaka mmoja, akaninyang'anya simu. Wakati nilikuwa nishapiga na yeye picha kabisa. Eti kuibiwa? Dunia siku hizi imebadilika. Vijana wengi wamejiingiza kwenye mihadarati na inawapelekea mpaka kufanya wizi. Lakini pole kakangu. Sawa. Kesho nitakupatia simu ili upige na yeye picha. Kwa maana natamani sana kumuona. Natumai kesho nitakutana naye. Ndajaribu nifanye hivyo. Kwani ulikuwa unaenda maji? Ndio, nilikuwa naenda mtoni. Ngoja mimi niwahi narudi. Ni sawa, mimi nipo ndani. Naangalia TV. Kaka Bleo, naona leo una furaha sana. Ni kama umefaulu hilo jambo au? Yaani ngoja bro kwanza nicheke kwanza. Kwa sababu hilo jambo lako mimi nimefaulu. Yaani leo mtoto nimemshika nikapiga naye picha. Kwanza ni kali sana. Yaani mpaka leo nimefurahi sana. Hebu iangalie wewe mwenyewe. Hebu nimuone. Nataka nifanye mpango nimlete hapa nyumbani. Wewe mwenyewe ujishuhudie umuone mtoto alivyooga ameng'ara. Yaani mimi yaani sijui ndugu, yaani unafeli wapi kuniamini mimi?
sí ọmọ mo wá rè torí Ọlọ́run. Mo jẹ jìyà lórí àwọn ọmọ yìí o. Hivi wewe umeanza kuvuta bangi lini? Maana unanionyesha hapa kwenye picha na simuoni mtu yeyote. Na naona tu uko peke yako. Nini? Hebu muangalia. Ako wapi hapo? Lakini kipindi napiga picha alikuwa hapa. Hata mkono wangu unaona vizuri umepita hivi. Yaani alikuwa hapa kabisa. Yaani mimi si ati situmii bangi bro. Alikuweko. Allah. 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 Alikuweko kabisa. Yaani hizi picha nilipiga naye. Lakini alikuwepo. Bro, nipo ndani. Maana nachanganyikiwa. Kwani kimetokea nini? Okay guys, make sure na subscribe kwenye Blewa TV series because things are coming up. Yaani vitu moto vinaendelea kukujia. Mimi ni kaka Blewa na sijawahi kuwadanganya hata siku moja. Na sina chembe zozote za kudanganya. Stay tuned na make sure na subscribe. Make sure you subscribe on Blewa TV series. Hit subscribe button.